Yes, mambo vipi? Tunaendelea tena leo katika session yetu katika hii series ambayo tunafanya ya kutengeneza mfumo wa microfinance, na leo tutaenda kufanya sehemu ya pili, ambapo last time tuliangalia ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza login screen pamoja na register kwa kutumia Laravel Basic Authentication. So katika hii session tutaenda kuangalia ni jinsi gani sasa ya kuweza kubadilisha muonekano huu wa login na register pamoja na ile dashboard. So hatua ya kwanza kabisa, mimi nimedownload template yangu. Okay, nitawekea link hapo chini ya site ambazo unaweza ukaenda download hizo template. So mfano nikifungua hapa unaweza kuona hii ndio template yangu na ina a lot of things, yani mambo ya chat, authentication, mfano kama kuna paka page ya kulogin na nini. Kwa ambacho naenda kufanya ni kuinstall hii template katika hii page yetu pale. So cha kwanza kabisa mimi nitakuja katika Sublime. Okay, nitakuja kuiweka ile template yangu huku. Okay, so na page ya kwanza ambayo mimi nataka nifanyie kazi ni hii page ya kulogin. So hii page ya kulogin katika Laravel, ukija kwenye resources, kwenye views, kwenye auth, hapa unaikuta ile login. Kwa hii ndio ile login page yetu pale. So ambacho mimi nataka kufanya ni kwamba kwenda kubadilisha kubadilisha hii page ya login kutoka kwenye ule muonekano kwenye huu muonekano kuja katika huu muonekano hapa. Okay, so ukija kwenye template hapa, ukiangalia URL hapa juu kabisa ipo kwenye signin.html. Kwa mimi nitaenda katika template yangu na sign in, nitaiona ni hii hapa. Nitakuja nitaicopy yote hii, then nitakuja katika hii login yangu hapa, nitakuja kufuta hizo kodi zote, then nitakuja kupaste ile ya login pale. So ambacho nitakifanya kwanza, nitakuja tabadilisha, nitaandika title yangu pale labda ni login microfinance miss. Lakini pia kama unaweza kuona kuna hizi asset hapa. So hizi asset ili ziweze kuonekana lazima uende kwenye public folder, nitengeneze file na nitengeneze folder into backend, then nitakuja kuimport zile file zote ambazo zipo katika, kama unavyoona hapa kuna file moja tu, kuna folder moja inaitwa asset. Kama nitakuja kuliweka kwenye ile backend yangu pale. Okay, so mimi sasa napokuja sasa kuzinclude hapa nitakuja tasema tu okay, tasema folder inaitwa backend, then nitakuja kuzinclude kama asset namna hii hapa na hii style hivyo tutasema hii ni backend, hapa ni assets. Okay, so ta input zote na hizo script pia tutasema ni backend assets. Okay, so hapo pia unaona kuna logo, kwa utakuja pia ta include hivyo kwamba ni backend slash na hapo itakuwa ni assets. So sasa hivi ukija kuangalia hapa, nikuja kurefresh ile page yangu ya login, unaona imekuja ile muonekano, japokuwa kuna kuna hii picha bado haijaonekana hapa. So inabidi pia tuicheck kwamba iko sehemu gani ili tuweze include. Yes, unaweza kuona picha hii hapa. Kwa wenyewe pia utaje unasema backend, hapa mwanzo utaweka assets kama hivyo. So sasa hivi nikija refresh pale, yes, imekaa vizuri. Tabadilisha maneno yangu kama hayo hapo, labda pale ni microfinance software. Okay, unaweza ukatoa link hapa. So kingine, kwa sababu mimi na login tu kwa email pale, naweza nikatoa hizi social media links pale. Kwa hiyo tuangalie pale div yake ni ile pale, uta comment tu kama hivyo. Yes, so unaweza kuona nimeshabadilisha muonekano wa page yangu ya login.
Baada ya hapo sasa nitakuwa nifanye login sasa iweze kufanya kazi. So nitakuja kwanza kwenye fomu yangu, fomu ni hii hapa. Nitakuja kupitisha kwanza methods, itakuwa ni post, na action hapa huwa inakuwa ni tunasema action yake huwa inakuwa ni root login. So after hapo tutakuja kupitisha CSRF ile token. So ukija ukiangalia kwenye input ya kwanza sisi tuna login kwa email. Kwa hapa tutasema email address, lakini lazima pia niseme pale name ni email pamoja na ID pia inatakiwa kuwa ni email. Na hapa pia kwenye password pia the same, kwamba utasema kwamba name ni password na ID pia ni password. After hapo ukija kwenye ile login yako pale sasa itakuja kutoa hii niite kama button sasa. Nisiweke kama ile HTML link. Itakuwa ni button ambayo type yake yenyewe sasa itakuwa ni kusubmit. So paka hapa nasema kwamba tutaje kuinclude hizi baadaye hizi za forget password. So paka hapa nasema tunaweza kulogin. Sasa kama nakumbuka tulitengeneza ile seeder. Okay, tuangalie seeder yetu hapa. Data admin seeder ambayo ilikuwa ni admin ya microfinance na nini ilikuwa ni password. Kwa hiyo kuipaste pale, nataja kuandika ile password. Tuangalie je, tunaweza kulogin. Okay, hapa input type inabidi niweke kwa password ili ile password isionekane pale. Kwa hapa inabidi iwe password. Okay. So nikipiga sign in pale tumeona tumeweza kulogin. Okay, na nikilog out inarudisha kwenye ile page yangu ya mwanzo. Okay. So kwa maana kwamba tumeweza kufanikiwa kuweza integrate login. Hatua ya pili sasa ni kuja kuintegrate katika hii dashboard hapa. So naye pia tunafanyaje? The same. Ukija kwenye ile template yako pale jaribu pale click login, dashboard ni hii hapa. Inaitwa index.html. So ambacho tunakifanya hapa let me close this. So nitakuja the same kule kwenye template yangu utaenda kwenye index.html. Okay? Index.html. Where is the index? Yes, huyu hapa. So hii ndio page ambayo ina ile screen ile ambayo tunaiona hii hapa. So nataka ni integrate ndani huko. Tunafanyaje? So hatua kwanza kabisa itakuja kwenye views hapa kwenye layout. Tatengeneza file ite labda admin.blade.php. After hapo tutachukua zile kodi zangu zote zile za kwenye index pale na kuja kuziweka humu ndani kama hivi. Okay? So baada ya kuweka hizi kodi zangu huku, takuja kufanya kwanza kuja kuinclude kama nilivyoinclude zile zingine pale. Kwa hapa naweza nikabadilisha ile title nikasema bali ni dashboard. Microfinance miss. Then takuja sasa kuanza kuinclude zile kulink zile file zangu zile asset zile. Kwa folder ni ile backend. Then utasema asset namna hii hapo. So utainclude zote hizo. Unabidi uzinclude zote hizo ili kama kuna asset yoyote ambayo imekuwa missed itakuletea error kule au kuna style ambazo zitakuwa zimekaa vibaya. So inabidi uinclude zile asset zote ambazo template yako husika inakuwa inazihitaji. So hii keyword asset ambayo unaiona mwanzo hapa, hii inayoandika asset inaiambia software yako au programu yako kwamba ili uweze kuaccess file ambayo lipo file au folder ambayo lipo katika public. Sawa? Katika public maana yake katika ile folder hapa public hapa. Lazima utumie keyword asset. Bila hivyo hautaweza kuaccess. So nitakuja tena na kwenye hizi JavaScript pia nakuja kuzinclude. Kwa utasema pale backend asset hivyo hivyo, na hapa pia tutasema backend
assets. The same pia na hapa tutasema backend assets. Okay, backend assets. The same pia utaweka backend, utaweka na assets. Backend na asset tena, na hapa pia ni hivyo hivyo, utasema backend na huku mwanzo utaanza na assets. So hii ni hatua ya kwanza. Sasa ukija kuangalia hii template hapa, kuna hii sidebar tunaita hii sidebar, na kuna hii header hapa, alafu kuna hii sehemu ambayo sasa zinakuwa zinakaa content. Hii sidebar unapoenda kwenye page yoyote ile, hii sidebar yenyewe inakuwa haibadiliki, so you have to keep it constant. Lakini ambacho inabadilika ni sehemu tu ya nini, ya content hapa. So ambacho tutakifanya sasa ni kwamba tutakuja kutafuta ile sidebar iko wapi, then tuitengenezee folder, alafu tuje include pale. So mfano kama hapa unaweza kuona kuna right icon menu sidebar, kwamba ni hii sidebar hii ambayo ina hizi icon huko. Okay,